Wira ne wira ukireheruo ni rangi wa Crown. Crown Paints, if you like it, crown it. If you like it, crown it. Ruka!
Si anajua, si anafanya kazi kwa rangi. Bwana, tuko na deni yake ndio amekuja.
amebarikiwa sana. Na hizo nyumba zake za mabati. Mzuri alipaka rangi ya crown paint. Si nyumba za mabati zimepakwa rangi ya crown paint. So zinakaa kama mawe. Acha hapo kwa mabati. Ya vengi mbona? Na kuna ukikua kwa sherehe unang'ara hivyo. Ukuaji hivi ukijua sasa zile uko na Aya, thank you akitomo kwa kuja. Shukrani sana. Hata mtoto wa mama mboka tabuona. Aya, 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 aya. Yaani leo aliamua kutufuata. Watu wakawangwele mnanipresanga. Msalimie tu, msalimie tu. Ah, wewe. Mtoto wa mama mboka. Chasi ndio naenda msalimia leo nilale nja. Mtoto wewe tu msalimie chuwedi umemtacha. Wewe habari. Wacha tu nisimtache atasema nimsimamisha mbele ya watu. Okay. Pokea tu salamu. Kenya is the only country. Kenya is the only country that has been mentioned in the Bible. By the way, and the first person to be mentioned in the Bible alikuwa anatoka huko Nyanza. Alikuwa anaitwa Nick Odemas. Huyo ndio mtu wa kwanza. First person. The second person. Yes. Alikuwa anatoka hapa Western Home, West. Hapa kwetu. Yes. Alikuwa anaitwa hapa huku. Huyo ndio mluya wa pili. Mtu wa tatu alikuwa anatoka hapa Ukambani kwa kina chachi. Yes. Alikuwa anaitwa Nebuchadnezzar. Huyo ndio mtu wa tatu. Mtu wa nne alikuwa anatoka hapa Central. My friend hapo wangedoma anamjua. Alikuwa anaitwa Judas Iscariote. Hapa. By the way, yeah. Mchungaji, mtumishi, unajua Kenya is the only country pastor wengi wamejiita. Yeah. 90% Inya Biblia ilituambia the last days tutajua pastors wale wamejiita. Tutawajua na matunda yao. Si tumewaona? Of course. The way they preach, you will know. For example, Kenya, if you go to America, the way the Americans preach Ekinati DJs, you will just they have a keyboard between their prayers. You feel the spirit you around feel, you. Yes. Yes. For example, kwa keyboard, ama icha mchezo wewe. Kwa kwa keyboard ungeniambia hata nikuwe chakula sasa wewe. Mwende chakula chakua tu. Okay. Okay. Mchungaji, mtumishi. Hebu kwa keyboard. Thank you. Unajua when the next preach unasikia? My brother, I'm telling you today. Dun. You are going home with blessings. Dun, dun. Tell your neighbor, neighbor. Dun, dun. Tell your neighbor, neighbor. Dun, dun. Until you feel the Holy Spirit coming down around you. Now, when Kenyan pastors preach, they don't have the keyboard in between. It is inside. Walizaliwa nayo. Amplified. Unasikia? Dugu yako nakwambia. Hii siku utaokoka. Nakwambia ndio utapokea. Your two level of pastor. I tell you. So we all of us really work very hard in coming years. And make sure that we do not allow those competitors to settle down in this country. And that's what we all have to work very hard. We have to improve our processes, we have to improve our productivity, we have to improve our efficiencies, we have to improve our supply chain, we have to improve our logistics, our thinking, our services, to be extraordinary. I think, you know, any brand will come in the country, they will have own challenges. And if we allow them to grow, because as a company, as a brand leader, if we have become weak or we could not, we are not able to improve ourselves, we are going to give a chance to our competitors to grow and establish in the markets.
Wera newera okireherwo ni rangi wa Crown. Crown Paints, if you like it, crown it. If you like it, crown it. Onion, tomato, ginger, garlic. Kinyawaya. We wish you a